Yes, thank you again. It's a Fandanyaps. Welcome back. Bado tuko kwa kujifunza bass. Yeah. Wewe keyboard yako iko negative 2. Yep, negative 2. Set keyboard yako iko na pesi ya 3 stick kwa sawa. Ndio tujifunze hii pesi. Thank you. Wacha nicheze. Alafu tuone kwenye inaenda. Yeah, thank you for watching. Subscribe, like, share, and comment. Thank you.